Osman, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu sasa hivi. Nilijua tu, lazima uanze kuniangalia mimi chumbani kwangu. Na nimerudi haraka iwezekanavyo, uwezi kunigundua mimi. Mimi mwenzako nina uwezo kuona hata mambo yanayotokea kesho kutwa. Haya, njoo niangalie sasa. Unakuja kunichunguza mimi kujua kwamba ni malaya? Sijawahi kufanyia malaya wowote. Sasa leo ndio utajua kati ya mimi na hao wanawake zako wengine nani ni malaya. Yaani utajua kwamba mimi thamani yangu iko wapi. Osman, ingia. Mlango uko wazi. Alo. Vipi mke wangu? Habari za asubuhi bwana. Mimi niko salama tu. Sijui wewe mwenzangu. Kama uko salama mke wangu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nimekuja kukuangalia. Sasa hivi nimeanzisha sheria mpya. Kila nikiamka asubuhi lazima nje kusalimiwa na wake zangu wote. Umenielewa mali ya mke wangu? Sawa, nashukuru mume wangu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama unajua thamani yetu sio na wake zako. Haya, nenda kusalimia na wake wengine ili ujue hali zao. Aha, nisha kupata mke wangu. Haya, ngoja niende kwa Tausi. Ngoja niende kwa Tausi nikamsalimie. Nakupenda sana mke wangu Mariam. Umenielewa? Haya, sawa. Mimi pia Osman, nakupenda mke wako. Mimi ndo mke mkubwa. Kwa heli. Kila la heli huko wenzako. Oho, yenta usi hapo mwenzako. Naisi ya mkojo kabisa watoka mkojo. Huo mkojo Tausi, huo mkojo Tausi wee. Mkojo, mwenzako na hisia Jakubwa na mkojo zote zinatoka. Bula ya mkojo mmoja tu. Mimi na Jakubwa hiyo inatoka mwenzako. Wewe msaye, tufanyaje sasa leo? Ah, no, yani leo kama sijapakiwa mafuta leo, sijapakiwa mafuta, sijaitiwa mabamsa leo, sijui itakuwaje, yani mwanangu atanielewa kweli? Tausi, Tausi, yani najuta kweli kweli, najuta mwenzako, najuta Tausi mie, nisaidie Tausi. Oh, Tausi we. Sasa mzee, mimi na kitu gani cha kusaidia wewe mzee? Mimi na nini cha kusaidia? Ngoja tu chinjwe leo. Wewe mzee ndo umeniponza mie. Oh, Tausi. Mlango huo wagongwa, mlango. Mlango huo wagongwa. Yaani leo hakuna cha kuingia uvunguni wala nini. Miguu yote haifanyi kazi leo. Tunakaa kitandani hapa hapa. Yaani leo mtu mzima nimeingia chocha kike. Nimekalia panga leo. Nimekalia panga mzengulumali mie. Jamani najuta mie.